Shalom, shalom, Watanzania wote popote pale mlipo. Ningependa kuwapa angalizo na sijui niseme awareness, yani ufahamu kuhusu jambo hili. Mara nyingi watu hupata tabu sana wanaposikia maneno ya majigambo toka katika vyama vya siasa. Chadema watasema sisi tuna nguvu. CCM watasema sisi tuna nguvu. ACT watasema sisi tuna nguvu. Lakini leo nataka nikupe dalili ndogo za kuonyesha mtu gani ni dhaifu katika chama ama katika maeneo yoyote ya ushindani na yupi ana nguvu. Iko hivi. CCM ndio imeongoza ni nchi hii tangu mwaka 77 mpaka leo. Chadema haijawahi kuongoza nchi hii. Wala ACT haijawahi kuongoza nchi hii. Sasa mkitaka mjue majira na wakati dalili zake za kuonyesha chama huwa kinaenda kinakufa, kinaishiwa nguvu na kinakuwa hakipo kabisa, kinabakia tu kujikongoja. Kwenye hii dalili, wana CCM, mimi sina chama chochote. Wana CCM nisikilize, wana Chadema mnisikilize. Hii itasaidia wana CCM na wana Chadema na vyama vingine kujitafakari na kuona wanasimamaje. Wale ambao watakuwa wamegundua udhaifu kwa mwenzao watajitahidi kufanya bora zaidi. Wale watakaokuwa wamejigundua ni wadhaifu, basi waone aibu katika hili nitakalosema. Kila wakati wa mashindano ndipo unapojua timu ambayo ina nguvu na isiyo na nguvu. Kwa mfano, Simba na Yanga ikiingia katika mashindano, alafu kaona Simba inaingiza wachezaji wa siri, kwa mfano labda wachezaji ni 11 kila moja, alafu Simba waingize wachezaji wawili kwa siri, wawe wachezaji ndani 13. Kwa hiyo unajua moja kwa moja kwenye hiyo mechi Simba wameshajijua hawana nguvu, wameshindwa kabla ya mashindano. Na kama ni Yanga ndio watafanya hivyo, basi unajua Yanga wameshindwa kabla ya mashindano. Mnisikilize vizuri, haswa wale ambao waga amna hekima za kutosha za kugundua mtu gani ana nguvu na mtu gani ana nguvu. Nataka niwathibitishie hivi sasa kwa dalili hizi mtafahamu CCM imekufa ama ina nguvu, alafu mtajitafakari wenye chama chenu, mtafahamu kama Chadema ndio dhaifu ama CCM ndio dhaifu katika mashindano haya. Kazi yangu ni kutaka tu mjitafakari. Nyinyi ambao mna vyama, mimi sina kadi ya chama chochote. Nisikilizeni vizuri. Ukiona katika uchaguzi wa chama tawala chochote kinashindana na chama pinzani, alafu chama tawala kinaiba kula, dalili ya kwanza. Kikiiba kula, ujue hicho chama hakina nguvu, ni dhaifu na kimekufa, kinajitahidi kuminyana ili kiweze kuendelea. Dalili ya kwanza, wizi. Ukiona chama kinaiba, ujue hakijiamini, manake hakina nguvu. Dalili ya pili, ukiona chama kinafanya mizengwe. Mfano kwenye uandikishaji chama kinaweka watu labda wasiri, labda Chadema au CCM inaweka watu wasiri, wanaandikisha majina ambayo sio, ili kupata kura nyingi. Ukiona chama ni tawala, mchezo unatakiwa ufanye na chama pinzani ili kishinde. Ukiona chama tawala kinaweka majina kwenye daftari la wapiga kura feki ili kupata kura nyingi, ujue hicho chama tawala kimekufa, ni dhaifu na hakina nguvu. Kwa hiyo wa upinzani hapo anatakiwa wajitahidi, wawe makini, wajue hicho chama muda wote kinaanguka. Chama chenye nguvu hakiwezi kuiba kura. Chama chenye nguvu hakiwezi kuogopa wapinzani. Chama chenye nguvu hakiwezi kuweka majina feki ili kipate kura za ziada. Kwa sababu wewe una nguvu, mmewekeza kila kona. Kwa nini una uoga wa kufeli? Hii ni kutuonyesha sisi ambao hatuna vyama kwamba hiki chama kimefeli, kimekufa, kimeshindwa. Tukiona dalili hizo kwenye uchaguzi, kama kipindi kilichopita,
mimi nitaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimekufa, ila kinabebwa na dola. Narudia tena. Nikiona Chama cha Mapinduzi mnaiba kura, mimi sijasema mnaiba jamani, nasema tu nikiona, tukiona safari mnaiba kura, tukiona mnaweka watu kwenye vituo, watu ambao wanazuia watu wengine kupiga kura bila sababu, tukiona dalili hizo, tukiona uandikishaji mmeandika majina hewa, nyinyi Chama cha Mapinduzi mkaweka watu wenu waandike majina hewa, tukiona mmeweka watu kutangaza washindi, wanatangaza washindi tofauti na walioshinda, tutakuwa tuna uhakika Chama cha Mapinduzi kilishakufa siku nyingi, ila kinajikongoja kwa kubebwa na dola. Kwa hiyo tutajua Tanzania itakuwa inaongozwa na dola, wala haiongozwi na chama hiki cha Mapinduzi. Hamjanielewa? Tukigundua mambo kama hayo yapo kwenye uchaguzi huu na uchaguzi wa mwaka 2025, dalili hizi ni kuonyesha CCM imekufa, haina nguvu, haina uwezo. Kwa hiyo dola ndio inaongoza nchi. Kama mtakuwa ameamua sasa, mmejiamulia hivyo kwamba dola ndio iongoze nchi, sawa, hakuna shida, madam mambo yawe shwari, basi mmeamua hivyo mpaka Mungu atakapoamua kuwakomesha siku moja. Lakini kama nchi ina haki, kama nchi inataka watu, yani kama kweli demokrasia ipo, kama kweli uhuru upo, watu wanafanya mambo kwa uhuru, hatutaki kuona wizi wa kura, hatutaki kuona kwenye uandikishaji majina hewa, hatutaki kuona watu wakitangazwa waliofeli. Tukiona dalili hizi, mimi nitakibeza Chama cha Mapinduzi maisha yote, maana itakuwa ni chama cha aibu sana. Mimi Chama cha Mapinduzi nakiheshimu mno, yani kina miaka mingi, yani kimejiwekeza, ninaamini kina nguvu, yani imani yangu ni kwamba kina nguvu. Nikija kwenye matendo kifanye mambo ya hovyo, wizi wa kura, vitu gani, ni aibu. Yani ni aibu, ni kuonyesha mmeshindwa kabisa katika mashindano, mmeshindwa kabisa katika uchaguzi, paka muibe. Yani nikigundua mmeiba, kama kipindi kilichopita mambo ya hovyo yale, yani safari hii niseme tu, safari hii nimetia hata uvivu, yani paka nasikia uvivu kabisa kwenda kwenye masuala kujiandikisha. Yani bado najitafakari. Najitafakari. Na mimi ni kiongozi. Ni aibu. Ni aibu. Labda nitajaribu safari nikajiandikisha.